majina, mimi naitwa Joseph. Mimi ni mmoja wa bunge la wananchi la umoja. Mimi nimekuja hapa jia Gaucho. Gaucho juzi alipewa pesa na serikali Kenya Kwanza. Yeye alipewa 30 million. Alienda State House yeye na bibi yake akaandiko kazi. Gaucho kwanza tarehe 7 atoi kumuona pale, asikuje rali ya baba, asikuje maandamano ya baba totally. Gaucho kwanza na sisi kama walio anatukosea kabisa. Gaucho anaingilia Paranya, anaingilia Sakaja, anaingilia Ukanga. Anasema ati Timonyonye haizi kuwa governor, ati rafiki yake ni ya Babu Wino. Kweli Babu Wino ni nani? Babu Wino kwanza ni kungu. Hii Nairobi ataki mguni. Juu Gaucho na Babu Wino wanafanana, tabia zao zote zinafanana. Number 3, Gaucho juzi tulisikia kingilia Ukanga. Ukanga akasema anampigia simu akimtishia. Hii mambo ya akaingilia tena Wajakoya. Nasikia tena anatusitusi wa Malo. Anasema ati lazima ati Babu Wino akuwe governor. Babu Wino hawezi kuwa governor wa Nairobi. Sisi kama walio tumeshikilia baba hiyo wakati wote. Kwa hivyo atupatie heshima. Baba si alikuja na Igathe wakiwa na Uhuru Kenyatta. Sisi tukawaachia, wakaanguka. Kwa hivyo hii ni wakati wetu Waluya. Sisi kama Waluya, timu Wanyonyi. Juu hata sisi tunajua baba washasema ni timu Wanyonyi. Wasijaribu kutuletea makosa, watukose. Sisi tunajua ni timu Wanyonyi. Kwa hivyo mambo ya Gaucho na babu, babu hawezi kuwa governor wa Nairobi. Hata waende wapi warudi chini. Gaucho aheshimu Waluya, vile sisi tunaheshimu baba. Na sisi tunajua Gaucho alipewa pesa. Kitu ya mwisho nikimalizia. Gaucho anajaribu kutuambia ati yeye alitoka Azimio. Sisi tunajua Gaucho ni UDA. Gaucho si baka amepewa pesa aka form party yake inaitwa Ghetto Liberation. Hiyo ni mambo ya Kenya Kwanza, si atujui. Kwa hivyo Gaucho aende kabisa. Sisi hata kumuona Gaucho ni mtu anatumika, yeye ni mall wa Kenya Kwanza hiyo wakati wote. Siongei sana na Gaucho, nimekuambia mara ya mwisho usikanyage pale, utaumia zaidi. Hata vile ulisema umeumizwa kichwa mkono, visirao nitakuwa mbaya. Na si hata sisi tuko na guns. Si hata wewe unasema una guns, unaambia Ukanga una guns, hata sisi tuko na guns. Hii mambo ya kuingilia walio ma principal kina Oparanya, wakina Wanyonyi. Wanyonyi lazima akuwe president, akuwe governor. Si president, akuwe governor. Pendo spend. Sina mengi na Mungu awabariki sana.